hapa tumeanza kuchezeana sasa. Why are they keeping me waiting for this long? I have things to do. I have companies to run. Na wanafikiria huu mkataba ati ni lazima usainiwe leo. Nikiamka naanza na maumivu, machozi yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Nimepigwa na upepo wa shida zisizoisha, lakini bado napumua, bado nasimama. Wengi waliniahidi kunipa mkono, waliponiona nikianguka wakageuka nyuma. Moyo wangu umebeba mzigo mzito, nikiuliza mwisho haya ni lini? Mapito yamenifundisha. Mr. Patrick, habari ya mchana. Hizi ni biashara gani ambazo mama tufanye mimi na wewe? Mpaka saa hii ama saa yote mimi ninamsubiria kijana wako aje chukue hizo nyaraka mpaka saa hii kweli? Hajafika bado masaa mawili sasa bosi. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kampuni yetu kulingana na sisi hatufanyi kazi kihivyo. Na kulingana na vile mimi nimeamua kwanza nyinyi jipangeni, mkiwa sawa njooni musaini document hizi tufanye kazi pamoja, lakini kwa kazi hizo hatufanyi mimi na wewe tena. Ndoto zangu zimezikwa, kila mlango nilio. Samahani boss, ndio nimefika sasa hivi. Samahani kwa kuchelewa. Kijana, kampuni yetu haifanyi kazi kama hizo. Na kando na yote hayo, mimi sitaki kujua umechelewa yapi. Mtu mzima kama mimi, mwenye cheo changu, umeniweka hadharani barabarani hapa. Kila mtu akipita ananiangalia kama sina kazi ya maana. Sasa fanya hivi, kajipangeni kwanza, endeni mkae chini, mkiwa tayari njoo tusaini mkataba, tujue nyumba zinajengwa wapi na ni lini na ni pesa ngapi. Lakini kwa sasa hii samahani sana. Samahani. Sababu tumaini bado linaishi ndani yangu. Bosi, nisikiza japo dakika moja bosi. Bosi wangu. Hiyo kazi nahitaji bosi wangu. Bosi. Nikakata tamaa njiani, badili machozi yangu kuwa tabasamu. Mbona mimi Halo. Yo boss. Salama. Hamna bosi, bahati mbaya nimechelewa. Kuna kitu nimepoteza kazi. Bosi, angalia tunaweza zungumza. Bosi. Ni pia kazi nishakosa. Mapito yamenifundisha kulia kimya bila mtu kunisikia. Mapito yamenichosha, lakini naamini siku nitafurahia.
Nimeumia sana baada ya kupokea simu ya kuachishwa kazi. Nimeamua kuja nyumbani ili niweze kupata utulivu wa moyo. Lakini nimekuja nimepata Mbona nifanyia hivi lakini? Umekosa nini kwangu? Nimekupa kila kitu unachokitaka. Mbona nifanyia unanipa maumivu kama haya? Oa, tutakuma utoshi mboga. Hapa ni mjini baba. Tulionyeshwe kazi. Mara kwanza ilikuwa bahati mbaya. Mara pili nikaona sifanyi sawa. Lakini sasa ya tatu nampenda. Kati ya watu nilitarajia watakuja kuniumiza katika maisha yangu, sidhani kama wewe upo katika orodha ya hata mmoja wao. Lakini umeamua kunionyesha uhalisia wako. Licha ya wewe kujua jinsi ninavyopitia katika nafsi yangu. Nafanya mingi kwa ajili yako. Najituma kwa ajili yako, napambana kwa ajili yako. Lakini malipo yake ndo haya, si ndio? Ina maana mimi sifai uko na wewe. Mpaka ikakutuma wewe uende kutembea na huyu jamaa. Nilikupenda kweli, lakini sema nini? Mapenzi hayalazimishwi. Alafu hisia pia hazilazimishi. So mimi sasa hisia zangu haziko kwako tena. Radia, njoo tuanzishe familia yetu tena. Na tusahau yote yaliyopita. Najua sote ni binadamu kukosea katika maisha. Na kuomba unirudie tuwe pamoja. Usimsikilize huyu jamaa anachokwambia. Mimi bado nakupenda sana. Mimi nina imani kwamba huyu jamaa hakupendi jinsi ninavyokupenda mimi. Naomba urudishe moyo wako nyuma. Tafadhali Radia. Mapenzi hayalazimishwi. Mimi nimechagua, naona niko sawa na huyu. Hii dunia vikwazo kwa wingi. Hii dunia machozi haya vijiki. Hii dunia, hii dunia, hii dunia, hii dunia vikwazo kwa wingi. Hii dunia machozi haya vijiki. Tafuta wa hadhi yako, mimi sindilie, mimi ni mtu wa kwenu nini? Wakati mwingine maumivu yanakuwa makubwa kuliko maneno yanavyoweza kuelezeka. Ni vigumu kuendelea kutabasamu wakati moyo umejaa huzuni na majuto. Kila siku ni pambano jipya na kila usiku hubeba mawazo mazito. Nilitamani maisha yangekuwa mepesi, lakini mapito yamekuwa magumu kuliko nilivyofikiria. Natumaini ipo siku maumivu haya yatapungua na moyo utapata amani. Wanaambia nini? Mimi si nakwambia jinsi hali ilipotokea. Una kazi, una lolote. Alafu watarajia yani nataka nile vipi yani nivae vipi ashto? Yaani mwanamume hata una haya. Una hata kuniambia, si ndio? Sasa jamii mimi nitafanya nini? Useme hivyo tafadhali nakuomba. Nakwambia kweli. Mimi sitaki kujua una kazi, una gari, una gari. Cha muhimu hapa nataka pesa. Mwenzako angalia venye nakaa kichwa. Angalia venye nafanana. Nataka kila kitu. Mimi sitaki kujua mwanamume mbona akaovyo hivyo. You handsome wote kumbe ulikuwa unaenda kutoa kazi. Basi kwa taarifa yako mimi sitaki kujua. Upo. Wewe niangalie tu vizuri. Niangalie kuanzia juu mpaka chini. Sikuletwa duniani niteseke. Wanisikia? Mimi mwenyewe mke wangu nimekosana naye. Natarajia kwamba wewe utakuwa upande wangu unitulize nafsi yangu, lakini wewe ndo unakuja juu yani. Hebu subiri. Sasa kwa kuwa umeona ukikosana mke wako, ukikosa pesa, kila kitu. Umeona utakuja kwangu mimi nitakukubali, si ndio? Umeona ukikuja kwangu nitakukubali.
Mimi mwanamume sitaki, yani sitaki unipandishe kichwa. Mimi sitaki kujua kama mmekosana na mkeo kwa sababu ya pesa, lakini mimi ndugu nahitaji pesa. Maisha ya sasa pesa ndugu. Usinielewe basi. Nikuelewe kwa lipi? Nikuelewe kwa lipi? Hebu niangalie kwanza juu mpaka chini. Na hata zingine wani. Yaani natamani nikukate makofi wewe. Makofi tena. Wauliza tena. Yaani wewe wewe nimekuchoka yani. Nimekuchoka, na kama umeshindwa uniambie wanaume wako nje. Na siwezi kana mwanamume kama wewe, kama una pesa una mbele wala nyuma, upo tu. Okay, sawa. Muangalie vile na usoko kushuka kama mchuzi wa dagaa. Ovyo. Okay, sawa. So nataka pesa. Mimi nitakuletea tu pesa. Kama za 200. Hapo nzuri kweli. Uji huu. Pesa iko. Sister do, mimi sina pesa. Sasa sina pesa, mimi nifanye nini? Mwizi! Mbadilisheni. Ingia. Nakuchanganya na wewe. Simpigeni na waomba. Nimepigwa na upepo wa shida zisizoisha, lakini bado napumua, bado nasimama. Wengi waliniahidi kunipa mkono, waliponiona nikianguka wakageuka nyuma. Moyo wangu umebeba mzigo mzito. Yaani wewe Nana tafadhali wangekuwa mwanamume ovyo wewe, unkoje wewe? Yaani kesi kule kesi huku. Mbona kwa na kama angekuwa. Basi usionekane tena kwa kumwangalie vile mwanamume ovyo. Kwa Yamenichosha, lakini naamini kwa siku nitafurahia. Macho
machozi haya yatadumu milele. Baada ya usiku kuna asubuhi yenye mwanga. Nilidhani ndoto zangu zimezikwa, kila mlango niliogonga ulifungwa, marafiki waliondoka bila kuaga, nikabaki peke yangu na maumivu, lakini moyo wangu bado unaamini. Maisha gani haya? Yani kitu kupendea mazuri kabisa, yaniumiza moyo jamani. Binadamu wabaya sana, hawapendani kabisa. Bora ningelikufa zamani, kwa sababu nateseka sana. Maisha gani haya jamani? Bora ningelikufa zamani, shida zote hizo zingenipata. Mimi mtu kama mimi, shida zote zangu nauma sana, yani mpaka mimi nalewa, mpaka nalewa hicho shizi. Toba. Zote shida za dunia maisha. Yani Mungu ananikosea Mungu. Yani shida zote wananipeleka mimi tu, wengine waone yani. Yani wewe Mungu, hizi shida unaona mimi peke yangu tu, unipe mimi peke yangu. Yani watu wote hapo mjini hapo waone, yani mimi peke yangu tu unipe shida. We Mungu, mimi nakwambia, nakupa last warning. Yani mimi naambia, yani maisha kama haya sio maisha gani? Yani watu wanaenjoy tu wanao wakipata shida. Ngoja nijipumzishe. Yamenishinda mie, maisha yamenishinda. Wewe, kuja hapa. Wewe. Aza ujinga hapo, mtu kunibia pombe yangu. Wewe. Nani iba pombe yangu? Nani? Fanya damu. Sasa mtu na pombe yangu. Nunua pombe zenu kama nataka pombe zenu, achana pombe zangu. Sianzi.